kabla sijaingizwa kwenye mpango wa TASAF, maisha yangu yalikuwa duni. Lakini nilipoingizwa kwenye mpango wa TASAF, maisha yangu yanaendelea vizuri. Nilianza nikiwa na mbuzi mmoja. Mbuzi huyo alikuwa mdogo. Mbuzi akaanza kutoa mbolea. Ilikuwa na shamba lilikuwa halina rutuba vizuri. Nikaanza kuweka mbolea kwenye shamba, nikaliwezesha, nikapanda migomba. Migomba ikakua, ikaweka matunda. Matunda hayo nilikuwa nakata na wapa watoto wanakula, alafu mengine nauza. Nikishauza na mtoto akiwa hana uniform namnunulia. Baada ya hapo nikafuga kuku, bata, alafu hela ikija naweka balance, natoa nanunua chakula, nanunulia watoto nguo. Wanakula milo mitatu. Nimejenga kwa sasa hivi, simtegemei mme anipatie hela. Nikitaka chumvi simuulizi chumvi, ila mimi mwenyewe huwa nanunua ndizi. Kwenye ndizi hizo napata faida, lakini faida hiyo naitumia kununua bidhaa ndogo ndogo. Naishukuru TASAF, waendelee kutuwezesha kama walivyotuwezesha.